My guys, God is good. As you can see, tumeweza kufika. Wow, I love this. DCI? Yes. Palikuwa ni wapi? Okay, nafikiri bado tunaendelea kidogo. Tuende tu hivi? Tuende huko chini. Yes. Yes, because I think ilikuwa ni hapa. Hapa naweza recall at least. Unaweza recall pitu wana ni wapi tuko? Naweza recall ni wapi. Oh, na recall pia? Yeah. Ayole itu kweka hapo kuna vile na... Nikuweke hapa? Yes. Nataka huu unajua hii ina kusama. Nisienda na mulika na hii. Sini nieke nini? Nieke hapa pia yangu. Ukuwe na more light. Sidiyo? Mm-hmm. Yeah, guys. I think hata juu hii light ingine imezima. Inafweka hivi. Tabidi you record with the nini. My guys, kama unauzanga light za camera, you can give us or support us or maybe request us we make it to buy. Sidiyo? Yeah. Yeah, channel na. So guys, eh? Umesema ni hapa? Hapa mbele, ilikuwa around somewhere there. Not each room. Ile pale. Oh, by the way. We. Yo mtu waduthi ananiingia bana. We. Mkubwa? Yes. Uliniambia hii mambo inatakanga usiku? Mambo ya uchunguzi inataka usiku. Haitake mchana. Na mchana uwezi pata. Unajua sasa hivi, wanasema hata simba kienda kunini sana, kutembea sana, lazima atarudi kwake. Na mahali analalanga huko ndiye atalala. So hata tukiweza kuwazungusha aje, usiku lazima wataenda kwa manyumba watulie. Na ndio maana unaona ile any arrest. Any arrest lazima ikue usiku. Any arrest. Any arrest lazima to conduct arrest. Any arrest to be conducted must be night. According to you, bibia huyu mkora huyu gaidi, yes. Sipia anafaa kuwe dani for further investigation. Yes, so what we can do, because unajua pia tuwezi enda tukishika-shika watu. Hiyo ni vibaya. But sasa tunashika kile kitu ambacho kiko karibu na kimehusiana na yeye. So ile kitu tutapata nayo, ama kitu kenye tutatia yenye tutampata nayo, ndio itatupatia ruhusa ya kumshika. Kumshika. Yes. Okay, I get you. I got you. I got you. Yeah. Okay, by the way, palikuwa ni hapa? Yes, hapa. Jo, kulikuwa na mahali na hii fresh milk. Yeah, fresh milk. Exactly. Hiyo ni simu iko hapa man, tunainama hivyo. Tusijipate tena tumeanguka. Acha nifanyaje? We. Bali. I think iko sawa, ishapita. Palikuwa ni wapi bana? You know, somewhere around. Unaona pale mahali kuna waka waka moto hapa. Sunaona hata kuna gari ilipita hapa kweli. Last time we did, tulipaka hapa. Inaweza pita? Haiwezi. Haiwezi. Kubwa. Paka hapa, paka hapa. Tabide tupake hapa. Bali hivyo mbio. Tuende. At least we do our thing. Sidiyo? Yes. Think hapa iko safe. Tutambia hui madamu wa shop, eh? Kaza kutuangalivia. So, tufike huko. Tufanye search. Yes. Stay tuned. We love you. We salute you. Wote ya kwake, naona kutanifanya niweze kupata manufaa ama ujuzi ya kuendeleza mambo ambayo nitapatana nayo in future. Yeah, nashukuru sana. Hiyo lazima ukiwa sharp utashika. Hata uenda ikawa utakuja ni kutengenezee nini mahali. Naona pia we ni kijana, we si kijana mchache, we pia ni kijana mchapcha. Naona kuna zile vitu unashika-shika. Naona hiyo siku kidogo tumefanya kazi na wewe. Hai, umeshika haraka bwana. Nimeshika. Na pia unaweza kusikiza haraka. Director ilikuwa ni wapi? Jue mimi kupotea naweza potea anytime. I think ilikuwa mlango. Yaani hapa ni hapa. Yes. Hujawahi kuja mzee? Hujawahi kuja na wewe. Unajua sasa huko siwezi tembea. Huko ndio tulitoa mtoto. Ala. Tulijaribu sana. Okay. Yes, I think ni hapa. Okay. Ya, taa kuwamisha watu. Sijui kama alihama. Naishi. Hili muwacha hapa. Wapi? Hapa?
tusikie. Songa, songa. Ndio ongee na yeye jumia na nijua. Oh, naweza kosa kufungua kiniona. Okay. Ya, yeah, acha nijifiche kidogo. Mm-hmm. Jua. Kama amelala. Kubwa. Mm. Haogopi usiku? Ah, hii kazi inafaa tunaifanya kwa giza sana. Yes, habari yako mama? Eh. How are you, madam? Tembelea usiku. Yes, I'm David, eh? Okay. Do you remember me? Yeah. Mm-hmm. Remember you? Mm-hmm. Yeah, tumeweza kukuja. This is DCI inspector. Na tuketaka tuweze kuongea na wewe. Uyu, umemtoa watu. Oh, amewahi kuja hapa? Eh, namjua. Alifanya nini? Uyu, mimi naona hata kama ni gaidi. Ni gaidi? Eh. Okay, kwa sasa. Kwa nini atakuwa gaidi? Kitu gani mbaya? Hii unajua mimi nimekuja naye kuna kitu ambacho tumekuja kufanya kwa sahi. Lakini hiyo wakati alikuja kufanya nini? Ai, mimi huyu mtu simuamini. Mm. Simuamini hata kitoa. Mm. Mm. Lakini Sara lazima tuende. Okay, sasa ile kitu nimefanya, mm-hmm, naomba niingie ndani. Kuna kitu uchunguzi nimekuja kufanya. Alafu kisha baadaye. Nitamkaribisha wewe kweli huko. Mm. Simuamini. Ah, nikiwa na yeye sasa mimi nafanya kwa kitengo cha DCI. Mm. So nikiwa na yeye hakuna kitu anaweza kufanyia. Mm-hmm. Na kuna kibaya anaweza fanya. Jusha hii yako kwa mikono ya serikali, hata wewe pia uko kwa serikali. Sawa. Santi. Wewe. Guys. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Uko salama. Okay. Mm. Mm. Kama vile amekutambulisha. Nafikiri unamjua. Sasa mimi ndio unijui. Mm. Yeah, unamjua. Wewe una nini unafunga mlango? Au nifunge? Eh, kisha mlango unajua. Sasa ni wakati. Sio wa nje. True, true, true. Eh, sasa kazi imetuleta. Mm-hmm. Yes. Mm, mm-hmm. Kwa majina wewe unaitwa nani? Naweza mpatia hii? Eh, naweza mpatia hii. Kuelezea. Yes, Susan. Yeah. Eh, kuna uchunguzi tumekuja kufanya hapa kwako. Mm. Na tungeomba utusaidie na ukweli. Na ndio tuweze kupata kenye tunatafuta. Kuna mtu anaitwa Ndolo. Nisaidie na simu yangu. Ndolo. Mm-hmm. Unamjua? Ndolo namjua. Mm-hmm. Ni mzee wangu. Ni mzee wako? Yeah. Okay. Mm. Namjua vizuri sana. Ulifanyika nini? Mambo na Ndolo. Mm. Kuna kulikuwa na kesi kandogo lakini kulikuwa na kesi kidogo. Kesi kama gani? Kesi kama tulikuwa mzee wangu yeye hapatangi watoto. Mm-hmm. Na sasa lazima tungekaa na watoto. Si unajua watu wakiwa kwa ndoa. Mm-hmm. Ndoa si ndoa kama hakuna watoto. Yes. Unaona? Mm-hmm. So sisi tukanunua watoto. Mm-hmm. Sasa sijui akakuja akasema sijui tuliimba watoto, sijui nini. Mm-hmm. Hata sijui by the way kwenye alipeleka mzee. Ukiona nikikataa ingia hapa. Mm-hmm. Eh. Ni yeye alienda na mzee. Ni yeye alienda na mzee wangu. Yeah. Okay. Na kutoka mzee wako aende mpaka wa leo. Mm. Umewahi mfuata ama umewahi tafuta mahali yako ukajua kwa wapi? Mimi nimemtafuta sijampata. Mm. Eh. Umemtafuta wapi? Nimemtafuta kila mahali. Mm-hmm. Mm. Ukamkosa? Nimemkosa. Okay. Eh. Kwa hivyo unasema unamtambua Ndolo? Ndolo namtambua. Mm. Mzee wangu. Mm. Mm. Na huyu mtoto mlinunua lini? Tumekaa na mtoto. Mm. Tumekaa tulimnunua kitambo. Mm. Eh. Mkakaa naye? Tumeka. Kwa hivyo ikabidi huyu ndiye alikuja kuwanyang'anya mtoto. Huyu alinyang'anya mtoto? Mhm. Isitoshe akachukua mzee. Mm. Sasa alinyang'anya mtoto na mzee. Sasa hii sina mzee na sina mtoto. Okay, sawa. Okay, ile kitu kidogo. Mm. Unajua sasa hivi mahali tumefikia. Mm. Ni kazi ni yangu. Nilikuwa nataka nikuelezee. Kazi ni yangu. Nitakupa muda. Huyu madam. Nitakupa muda kidogo. Mm. Wacha kwanza nimalizane naye. Alafu wewe nitakupa muda. Okay. Sawa sawa. Mm. Yeah, so ukasema huyu ndiye alibeba mtoto na akabeba bwanako. Walienda na mtoto? Mhm. Although walikuwa sijui ni mama mtoto, sijui ni nini ati mama the little mother. Mhm.
na wakaenda na mse. Okay. Sawa sawa. So we yes bwana Dave nilikuwa nasema mimi nafanyanga mambo ya YouTube video no? Madam kwa nini unadanganya swali? Why are you lying? Why don't you talk the truth? Kwa sababu madam kuna huyu mtoto na niliweza kukueleza bwana DCI niliweza kupatana na madam fulani ambaye aliweza kukuja kwa studio zangu akaniambia mtoto yake aliweza kupotea na alipotea kwa hijia. Kwa ile uchunguzi ya kufanya uchunguzi yangu tu ile Mungu ameweza kuniwezesha ndio nikaweza kufuatilia ndio nikaweza kupata mtoto ni hao walinunua wakiwa na ndoa. So wakati nilikuja huku nikapata mtoto wako huku na alikuwa amelazwa kwa kitanda na hata naweza kuonyesha video. Kwa nini unadanganya? Kama mtoto alikuwa wako, kwa nini ukamlaza kwa kitanda? So mimi nilifanya tu venye niliweza kwa yule mtoto ambaye alikuwa ni Joina. Anaitwa Joina. Na walikuwa wamembadilisha mpaka jina, wanamuita Alvis. So madam tumekuja hapa kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Hatutakuja hapa juu ya mtoto. Tumekuja hapa ujulisho kwenye bwana yako hako na pia tukitafuta kwa sababu wanako after nilitoka hapa alinifuata. Najua ni poa tumwambie ukweli mkubwa. Alitufuata. Na ile kutufuata alitufuata, alitufuata akakuja akachukua my bodyguard with the aim ya kunichukua. Lakini akaona hata niweza akachukua bodyguard. Bodyguard wangu sasa yamepotea. Tumekuja kujua kama yuko huko. Yes. Sasa nikuulize hata wewe. Ukiangalia huko unaona kama naweza kuwa nimeweka bodyguard wako huko. Okay, mimi tumekuja hapa. Okay, sijakataa, naelewa. Lakini ukiangalia tu hivi uko. Okay, kidogo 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 mama, hatuja kuja soko. Kuna kitu moja tumekuja kufanya. Sisi ni kazi ya uchunguzi tumefanya. Okay. Kwa hivyo hiyo muda tuko nayo ni muda ya kufanya uchunguzi. Na kama inawezekana venye huyu amejieleza wewe umejieleza, mtu anajieleza moja kwa moja. Tukianza soko hatufanyi kazi. Hiyo ni kelele tunapiga. So ningeomba sana kama inawezekana utusaidie na ukweli wako. Umesema Ndolo ni mume wako. Ndolo ni mume wangu. Na kuna vitu zenye nataka ambazo zinafuatana na hiyo zinaambatana na huyo Ndolo. Kwa hivyo wewe unazijua. Okay, nataka utusaidie na kitambulisho chake. Na zile stakabadhi ambazo zinaambatana na jina hiyo Ndolo. Yes, Mr. David. Yes. Ningeomba uambatane ili uweze kuchukua hizo documents. Maana ziko. Ndio ID yake. Ndio ID yake. Kwa nini unatudanganya? Hii si ID. Hii si ID. Hii ID. Nikiangalia pia naona si ni ya hospital. Pole, ngoja tu pole. Tutapeleka tuonyesha ID yenye ID moja kwa tunataka ya ID ya Kenya. Hii hata hii ni kadi ya hospitali sio ID. Pia hiyo ni ID siko na namba zake hapo. Si unaona hiyo jina ni ya Ndolo. Si uleta ID ya ID. Kwa nini tuletea yenye si ID? Hapa hata hii jina tunaona hapa sio Ndolo. Hata jina tunaona sio Ndolo. Sio Ndolo? Ni Ndolo mtisho. So, unajua hiyo ni kaa ID na namba zake ziko hapo za ID, kila kitu iko hapo. Madam tupe ID. Ningependa kama niangalie hapa na shida kijiangalisha. We. Ndio mkubwa lazima hii ni kazi ya serikali. Hii ni kazi ya serikali. Hii ni kazi ya serikali. Sawa. Sasa wewe tulia. Hii ni kazi ya serikali. Madam, tusaidie na kitambulisho cha Ndolo. Sasa unajua mahali inafika, itabidi hata mimi nitoe ukali, si ndio? Si nimekuwa msoft kwako sana. Sasa unatoa ukali gani sasa? Na itabidi hata wewe nitaenda na wewe. Sasa hata wewe unafaa uniunderstand. Nimekuunderstand tu. Unajua nilipoingia bwana Dave, niliingia na niliongea polepole, si ndio? Tafadhali. Si niliongea polepole? Ama kwanza nimpige. Usichukue sheria mkononi. Usichukue sheria mkononi. Nakwambia usichukue sheria mkononi na kufikia sasa.
hii kazi nimeifanya kutoka unilitie hii kazi, nimekuja nikafanya kazi, nimetembea na wewe kila mahali popote nimeenda, kuna kazi nimekuwa ukifanya? Kama ulikuwa unajua unaweza fanya hii kazi peke yako. Kijana ni kisirani. Kijana ni kisirani sana. Tunaelewana? Tuko pamoja? Sawa. Kutoka saa hii mimi sitaki unisaidie. Wacha mimi nifanye kazi yangu. Ukiwa bebeleza. Mimi nafanya kazi yangu. Mimi ni DCI nafanya kazi yangu. Sasa wewe unafanya kazi gani na ulienda na mzee? Alifanya ni kazi gani anasema anafanya? Huyu anataka kulipiga huyu. Ni kazi gani? Anafanya kazi gani? Anajua fanya niko na machungu mingi juu yake. Mzee alipotea tu hivyo. Ngoja kwanza. Bwana, anasita hapa akiingilia maneno. Ni kazi gani unataka kufanya? Ngoja madam. Narudia nguo. Wewe ngoja, nimekuambia ngoja. Sawa. Niwape nafasi mpigane. Unataka kumpiga? Ni kichwa ngumu. Nikuchukulia tu. Amenisumbua sana. Nikuchukulia tu? Mimi sikupiga. Hapana, hapana. Nikumwambia ukweli. ID sasa tukimuingiza hapa. Wewe naona kazi sasa umeanza kushindwa na kazi yangu. Sawa. Hautanisaidia kufanya kazi, sawa? Lakini mkubwa sasa mimi nimekosea wapi? Hautashinda ukiniambia venye mimi nitafanya kazi. Unanipangia kazi? Sawa. Utanipangia kazi? Utanipangia kazi? Kosea wapi? Hata wewe nitakuchukulia sheria sasa. Nitaongea tena basi. Sawa. I'm very sorry. Hata wewe nitakuchukulia sheria. Hautanisumbua. I'm very sorry. Kila mahali nikienda wewe ndio unataka kufanya kazi, nikuachie kazi ufanye? I'm very sorry. Ulikuwa unaniita kwa nini? Kama unajua wewe ndio unajua kufanya kazi. Ni sawa, I'm very sorry. Kwa nini ulikuwa unaniita? Sawa, sitarudia. Ha? Ni sawa, sio wako basi. Hii ni kazi yangu, sawa? Sawa. Thank you. Na kama inawezekana hata unafaa kuwa umetoka nje. We. Ndio nifanye kazi yangu. Kama inawezekana unafaa kuwa umetoka nje. Mkubwa, kwani nimekosea wapi? We, ni wapi ni? Unanisikia ama unisikii? Hii ni sheria. We are working under the law. Umesikia? And there is a law which guards. Sitaongea tena basi. Hakuna mtu mwenye ana sheria na ana haki. Nime apologize mkubwa. Sawa? Sitakosea tena. So mimi kwa dakika hii hata naweza sema utoke hapa na uende kabisa. Mkubwa. Sitaki kukuona tena. Nataka kusoma maneno kutoka kwako. Usinifukuze. Hala? Tafadhali. I'm very sorry. Nimekuja kazi. I'm very sorry. Na sijakuja unifunze kazi. I'm very sorry sir. Please. Tunaelewana? Nimenyamaza. Please, I'm very sorry. Please, sitarudia tena. Nimenyamaza. Wallahi. Yes. Tuko kwako. So niingie nitafute. Ni kitabuliza sijui ilienda wapi. Kama sio yeye. Na basi sijaiona. Yeah. Ndiyo hiyo kutambulisho. Ndiyo hiyo kutambulisho ya ndoro. Okay. Sasa Senior Dev, naona yes, kuna baadhi ya vitu nimepata. Na hii ni mzuri kwangu. Okay. Itaweza kunisaidia na uchunguzi. Kwa hivyo kufikia sasa niko na ukweli kidogo nimepata. That's great. Na huyu madam ni mzuri sana, itaweza kunisaidia na uchunguzi. Na ili tuweze kupata ule bodyguard wako. True. Sawa. Okay. Kama wewe ungependa kusema nini kabla tuja funga hicho? Nataka kwanza tuangalie hii nyumba yake kama champi ya kwangu. Champi? Mimi ama ID yangu tu inapiga champi. Tafadhali. Okay. Kwanza niangalie nyumba. Na sasa huwa naangalia chape wapi? Sasa huwa. Mbona unasidanga ukikuja kusurura kwa nyumba yangu? Toka na huku. Wewe. Hapana.
we, ngoja kwanza. Anatafuta sambi, huku ni wapi? Anaweza kuwa huku. Hapana, wacha kusurura nyumba yangu. Unalinia ibishanga kila saa kwa kamera, hapana. Ngoja, we. Wacha. Toka nje. Toka nje sasa. Hapana. Toka nje. Bona, toka nje. Ende. Toka nje. Aende. We, nimesema toka nje. Siwache niangalie. Okay. Kuna rumu ingine. Hapana. Mimi. Hapana. Nafanya kazi yangu, sawa? Toka nje. Toka nje. Nafanya kazi yangu. Hapana. Upiti hapa. Hapa uwezi toka. Hauwezi ingia. Nimesema toka nje. Sasa mkubwa. Kila saa ni makamera. Sijui nini. Kila mahali ni makamera. Ayuka huku. Toka nje. Naweza kuwa nimemweka huku akifanya nini. Wewe ujui kasi yako. Nimesema toka nje. Hata kama mtoto mlimpata mtoto ni mtoto. Huyo anasakuwa akifanya nini? Toka nje. Hata hiyo kamera izimwe haraka. Toka nje. Nifanye kazi yangu. Toka nje. Mkubwa lazima niangalie ile room. Nimesema mtoke nje. Mnanisikiza ama mnisikizi? Sitoki. Hakuna mali. Mnanisikiza ama hakuna? Mnanisikiza ama mwingi huko? Lazima niangalie. Mnanisikiza ama mnisikizi? Nakusikiza na I'm following. Mimi nafanya kazi yangu. Ukifika ni investigation. Nafanya kazi yangu. Wacha mimi nifanye wewe. Sasa. Wewe. Sawa. Unanisikia? Toka nje. Sasa mkubwa. Nimesema toka nje. Toka nje. Sitaongea na wewe tena. Toka nje. Kisirani ya kijana hapa. Sijui alitoka wapi huyu kijana. Kisirani. Wewe. Hapana mkubwa. Lazima niangalie. Okay. Mimi nitasikia. Okay. Nikiangalia champi. Champi. Na kama mke wa dawa kae. Unataka sasa nikuachie hii kazi? Sio niachie. Nikuachie hii kazi ufanye. Na ukimkosa? Siwacha nimwangalie. Ukimkosa? Acha nikuachie hii kazi ufanye. Ukimkosa huku. Nikuachie kazi ufanye. Utakosa aje? Utamkosa aje? Ukimkosa utafanya nini? Nikupea ruhusa ya kuenda kutafuta. Sawa. Umenisikia? Nimesikia basi mkubwa. But don't forget our mission tafadhali. Nimekuambia unisikie. Don't forget our mission. Mimi nimekuja kazi yangu. Sawa. Na hautanifunza kazi. Mkubwa, don't forget. Nimekuambia hautanifunza kazi. Don't forget our mission. Hautanifunza kazi. Don't forget. Haya, okay. Toka nje. Get out. Hala? Kisirani. We, hata wewe zima hizi vitu zako toka hapa. Mimi ndio sasa ninabaki hapa nikifanya investigation peke yangu. Nimesema hata hiyo kamera izimwe. Haraka. Wasime ni sanini wasitaka kikucha kuchukua huku makamera. Zimeni hata hizo kamera zote na mtoke nje. Mimi ndio nafanya kazi hapa. Zima hizo kamera. Umenihaibisha kila mahali huku. Hala? Na, zima. Sasa nataka so huyu Ndolo. Ndolo kuna zile vitu Ndolo aliniambia. Na hizo vitu nazijua. Kama gani hizo? Aliniambia kuna shamba konayo. Ameniambia kuna shamba. Sijua kuna gari. Na hizo vitu ndio alikuwa analile sana nataka ku. Unazijua kweli? Hizo sifahamu. Elekta kuangalie. Wewe kijana. Atoke. Sasa kwa nini unamruhusu aingie? Toka. Wewe kijana. Hakuna mambo ya kushitanga huku tu na makamera. Hebu asimama. Simama. Wewe ananiuliza nini? Simama. Hebu toka. Wewe achana. Simama. Hebu toka kwangu. Toka. Simama. Nimekuambia sasa. Chabe unamwangalia. Umemwona wapi? Kuna mali umemwona? Hapa sio. Hebu toka. Hebu simama. Unajua nitakuinua. Fande usahau kitu nimekuja kufanya. Unajua nitakuinua na nikuweke nje? Unajua nitakuinua na nikuweke nje? Sasa unaniunua kwa nini? Ama nikuweke pingo? Mimi nikiangalia. Unataka nikuweke pingo? Wewe kuna mali unamwona? Unataka nikuweke pingo? Unataka nikuweke pingo? Amka haraka. Sasa unaniuliza nini? Amka. Sikiza. Madam, usituambie kwenye bonako ameka. Wewe. Tuko hapa kutani. Sasa unaniuliza mambo ya bwanangu nikwambie mahali amemweka na hata huyo bwana simjui yako wapi? Unataka nikuweke pingo? Hii ni mambo gani? Unataka nikuweke pingo? Kwa nini unanisaliti wallahi? Amka. Hebu amka. Amka. Simama, utoke. Toka. Hebu toka. Lazima kwanza nimuone. Wewe. Chambi. Wewe kijana, unanisikia? Vizuri. Nimesema utoke nje. Utoke nje. Kanda huko. Na hata hiyo mlango ifungwe. Yaani hauwezi nisikia. Ukijana mehisi tu huku kutusumbua. Hauwezi nisikia. Bwana ameenda sasa tunatafuta mtu mwingine huku. Hauwezi nisikia.
Hawezi nisikia. Toka, toka. Mimi sasa, mimi nafanya kazi nyumbani. Ah, toka nje. Madam acha kuacha. Toka nje, toka nje. Toka tumulifanye kwa mtoto. Toka. Toka nje. Toka nje. Unafanya hivyo cha. Toka nje, toka nje. Unaweza muoga. Toka nje. Unaweza muoga. Toka nje. Wewe nini? Wewe, wewe. Huyo unajua yule mtu mbaya. Amka. Amka. Hebu toka nje. Madam kwenye mweka chapo. Toka nje. Hata kama hii mambo iko na serikali. Toka nje. Sasa iko kwa serikali sasa. Toka nje. Nimekuambia utoke nje. Hiyo kesi iko na serikali. Hiyo mnatumia. Hiyo chapa. Toka nje. Toka nje. Eh? Hebu toka nje. Unataka kuniua meno hapa. Hebu toka. Toka. Amka. Amka utoke nje. Hebu toka. Toka. Hebu toka. Amka utoke. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka champi. Toka. Huyu mkubwa analeta simu yako. Stoki hapa kama haja ni pesa. Unataka leta simu yako. Kaa chini. Lazima anipatie simu yake. Unataka aje? Anipe simu yake. Nipatie simu yake. Kaa chini. Wewe acha kisirani. Hebu acha kisirani. Ulikuwa umekuja ulikuja kufanya investigation? Hapana. Ni wewe ulikuwa umekuja kufanya investigation? Hebu toka nje. Wewe, ni wewe ulikuwa umekuja kufanya investigation? Simu. This was not our plan. Ni wewe ulikuwa umekuja kufanya investigation? Mimi. Give me your phone. Mimi niko hapa kuangalia champagne. Hebu toka. Hebu simama. Hebu toka nje. Mkubwa, mimi lazima nichukue simu yako. Hakuna. Sipeani, naenda nayo. Kwa hivyo kijana unachukua sheria mkononi? Sipeani. Kijana unachukua sheria mkononi? Mimi sijachukua. Amuhia kijana unachukua sheria mkononi na kuuliza. Ukipepeleza huyu mtu hakuna kitu tabaka. Kijana unachukua sheria mkononi? Sida yako ni nini? Sida yako ni gani? Simpatii simu. Kijana unachukua sheria mkononi? Simama hapa. Simpatii simu. Naweza kukushika na nikuweke ndani na nikuandikie wizi. Sawa. Sasa kama utaniweka wizi basi shika simu yako basi. Nitakushika na nikuweke ndani na kuandikia wizi. Lakini ujue hiyo ujaji uko ah. Tafika. Tajua hii ni Kenya. Kisirani, kisirani. Ya kijana hapa. Nimekuambia. Nimekuambia. Enda huko. Nimekuambia. Umenichosha wewe. Amunipe. Kona kiburi sana wewe. Amunipe. Kona kiburi na mimi sana. Na sitarudia tena. Huyu madamu acha tuangalie. Nimekuambia na sitarudia tena. Hiyo uchunguzi ni mimi nafanya sasa, sio wewe. Mtu anajua. Wewe kuna kazi unafanya kwa serikali? Mimi nimeenda basi. Wewe kuna kazi unafanya kwa serikali? Enda ukienda. Hala? Eleza twende. Enda ukienda. Nimesema tokeni. Enda ukienda. Tokeni, mimi ndio nafanya uchunguzi peke yangu. Mtoke, mtoke, mtoke. Sitaki kuona huku. Endeni na kila kitu yenu, chukua. Enda. Endeni. Kazi yenu sitaki. Rudi huku. Toka mwende. Chota mtumewasoea. Yes, madam. Lakini leo tujaangalie huko kwa hiyo kitanda chini. Sikio nasema. Kama tuangalie chini ya kitanda. Tutaona kitu kile chini. Nafanya. Wema, unachini kusema. Kuja. Sasa umerudi. Sasa una mambo bana. Sinakwambia lazima tuende kwa bona bona. Mimi nataka hizi. Sina kufungua wewe. Sikuja hapa. Wewe unachukua hizi. Wewe sikuja. Kama unataka amani, mimi ndio nafanya kazi sio wewe. Hautanifunza kazi. Ulikuwa umeleta huku nifunze kazi? Sawa basi. Ha? Ama nikupe ruhusa sasa ufanye kazi yangu? Unataka kufanya kazi yangu nikuachie? Kisirani. Jana hapa. Nimekuambia. Unanisikia vizuri? Mkubwa mimi. Kuja hapa. Nimeacha hiyo. Kuja hapa. Nimeacha hiyo. Shika hii, shika hizi. Hii mkubwa ni mate. Sina ubaya. Sasa wewe, tulikuwa tumekuja kazi ama tumekuja kuvurutana ama kubishana? Tulikuwa tumekuja hapa kuangalia hivi. Na pia kufanya sati. Na ni nini tunafanya kufikia dakika hii? Hizi ni nini mabeba? Hizi ni nini niko nazo? Ha? Ni nini hizi niko nazo? Na kuuliza wewe, ni nini hizi nimechukua? Sawa, sina ubaya basi. Continue with your work. Kuna sekunda kwa nini nafanya kazi yangu na wewe unanipanga? Kwa nini wewe unanipanga kwa kazi yangu? Mwana. Mkubwa kama huna ubaya. Ni wewe umeniajiri kazi? Sawa, kama huna ubaya basi. Ni wewe umeniajiri kazi? Bisha hii. Kwa nini una? Ni wewe umeniajiri kazi? Na kuuliza ni wewe umeniajiri kazi? Ni sawa, mimi sina ubaya basi. Haya, ingia huko ndani ukatafute champe. Lakini hangeingia. Unaingia wapi? Madam, mwache aingie. Mwache tu aingie. Mwache tu aingie. Afanye kenye anataka kufanya. Wacha afanye kenye anataka kufanya. Umenisoya sana. Wacha nikupanda. Umenisoya sana. Musibishane. Nimesema musibishane. Mimi sina ubaya na wewe. Musibishane. Wangi na ubaya. Simama hapa. Una ubaya, una ubaya. Simama hapo. Musibishane. Kwa nini protect this woman? Mimi nilikuwa nimekuja kutafuta ukweli.
sija kuja vita. Wewe umekuja kufungua vita hapa. Sawa. Unataka mimi nielewane na wewe? Ha? Sina ubaya basi. Unataka mimi nielewane na wewe? Sawa, nimeenda. Usi mtu mzuri. Unataka mimi nielewane na wewe? Usi mtu mzuri. Kwa sababu umekuja kufungua vita hapa. Hapa tulikuwa tumekuja vita ama tulikuwa tumekuja kutafuta? Kenye tunatafuta? Nikwambie, hata Mau Mau alipiga radio. Tulikuwa tumekuja kufanya investigation ama tulikuwa tumekuja vita? We are here to fight for champion. Unanisikia? We are not here to smile for champion. Nakuuliza, tulikuwa tumekuja hapa kwa vita ama tulikuwa tumekuja kufanya investigation? So continue with your work then. Kuja. Leta hiyo simu tumuonyeshe. Hiyo simu anashinda akitaka hiyo simu simu. Kuja hapa. Kuja, kuja. Si lazima apewe. Kuja. Hiyo simu anasema. Simu simu anatafuta nini hapa? Huyu anasema anaweza tosea hapa. Kuja, kuja, kuja. Nataka uangalie hiyo simu yenye unasema. Mimi nataka kwanza nifanye patrol kwa nyumba vizuri. Kwanza angalia simu. We go step by step. Mwanzo niwekee password basi kama unataka niangalie. Mkubwa mimi acha niangalie simu. Na angalia nini kwa simu by the way? Mimi nataka niangalie kama kuna kitu ambayo natafuta hapa. Natafuta champi. Nipatie simu madam. Kwani chape ndio acha nipatie simu. Okay, okay, fanya hivi. Mpatie, mpatie, mpatie. Simu. Mpatie, mpatie angalie message hiyo, message anataka kuangalia, anataka kuona, mpatie angalie. Mpatie tu. Madam usijali wewe mpatie. Mimi niko hapa. Mimi ni mwana DCI na kazi ninafanya. Wewe mpatie. Mpatie tu simu, mpe simu. Kijana simuamini yangu. Mpatie, mpatie, mpatie tu. Niko na yeye, niko na yeye. Niko na yeye na lazima hivyo venye nataka kuangalia niko na yeye hapa. Mpatie tu simu, mpe. Mwekee tu password umpatie. Na wewe. Ha? Kama hivi ndio nitakuwa nafanya kazi ukinifuata. Nebu kwanza nisikize. Unanisikiza? Mm. Hivi ndio nitakuwa nafanya na wewe kazi. Kweli nimekosea. Ukiende kufanya uchunguzi mahali wewe kazi yako ni kushinda. Wewe ndio unafanya kazi ya serikali. Ha? Angalia, angalia na uangalie hizo message unataka kuangalia haraka. Madamu ni nani huyu ameandika mama Jane? Buona. Mama Jane anamwambia, "Good morning, Kairetu." Akamso, "I'm fine." Unasikia bwanako amesikwa. Leta simu. Ngoja si ngoja ni sana message. Akamwambia, "Amesikwa kwa nini?" Leta simu kwanza. Ngoja tulie bana. Si umwambie mambo angalie kenye tunaangalia. Sasa bwana unachukua simu. Huyo lazima nichukue namba yake. Hapana, leta simu. Nichukue namba. Leta simu yangu. Wewe unanisikia? Hakuna namba. Unanisikia vizuri? Unanisikiza? Bora nipatiane simu. Unanisikiza? Hakuna namba natoa. Unanisikiza? Mpatie simu. Mpatie simu yake. Si ulikuwa unaangalia message? Kuna ukweli umefika. Umeshaona message? Bora nakwambia amesikia. Wewe umeshaona message? Message umeona? Umeona message ulikuwa unataka? Nichukue nifanye investigation. Mpatie simu yake. Mpe simu yake haraka. Mkubwa hata mimi niko kazi. Mpe simu yake. Hata mimi niko kazi. Mpe simu yake. Hata mimi niko kazi kama wewe. Lazima I have to do my investigation. Investigation kwa nini ulikuwa umeshindwa kufanya mbeleni mpaka ukanitafuta mimi? Kwa nini unitafuta? Nakuuliza kwa nini ulinitafuta mimi? Kwa nini unanigeuka? Ulinitafuta kwa nini? Tumekuja hapa kubeba. Ulinitafuta kwa nini? Jibu swali yangu kwanza, ulinitafuta kwa nini? Nifanye kazi, si ndio? Kazi yenye unilipatia nafanya? Nafanya ama sifanyi? Unafanya. Na mbona unataka kuingilia kazi yangu? Lakini siwacha nimalize kusoma message. Message ushaangalia. I need my fans to get the truth. Ushaangalia message, si ndio? Hiyo part nyingine imebaki, wacha mimi ndio nifanye. Ndio maana nimekuja hapa. Sa, na ndio maana ulikuja kwa ofisi yangu ukanirequest. Nimenyamaza. Si ulinirequest? Ukasema nifanye nini? Ulisema tufanye nini? Tufanye kazi. Tufanye kazi, si ndio? Mbona mimi nimejitolea tunafanya kazi halafu wewe hautaki kunisikiza? Huyu kijana ni kichwa ngumu. Asikiangi maneno. Sijui ni nini huku kuchokora kila mahali. Sio simu, sio nyumba, sijui nini. So kwa nini unanigeuka wewe? Unanisikiza? Nakugeukea nini? Kwa nini unanigeuka? Nimekuambia mimi nafanya kazi yangu. Na hiyo kazi yangu ndio nitafanya mpaka dakika ya mwisho. Na kama hutaki nifanye kazi, nikuachie kazi ufanye. Unataka nikuachie ufanye? Hapana. Nikuachie ufanye?
Wacha tutafute champe kwanza. Champe nimekuambia saa hii hatukukuja hapa kutafuta champe, tumekuja kutafuta nini? Tukikuja hapa, tulikuja na M gani? Kutafuta ID na champe pia kama amefichwa huko. Tulikuja kutafuta ID. Main purpose ya kukuja hapa ni nini? Ikiwa ya to find whether champe amefichwa huko. Hii tunafanya. Ilikuwa ID ama ilikuwa champe? Ni kama ukumbuke tulikuwa tumekuja hapa kutafuta ID. Hapa. Sasa ID itatusaidia na nini before? Tunataka majina kamili. Tunataka majina kamili ya. Na kama cha ameongelea pale maybe ampeleke pale. Ndio nakwambia tayari umeshika simu. Simu umeshika. Simu lazima aweke password. Lazima uweke password. Simu nao siwe. Na mimi sipeani hizi. Sipeani. Wewe kijana, unanisikia vizuri? Nitakuandikia. Nitakuandikia wizi. Enda nayo. Nikupatie ruhusa ya kuenda nayo. Enda nayo. Sitaki kuandikiwa wizi. Takuandikia wizi? Juu hauwezi kuja kuingia kwa nyumba ya mtu na unachukua kitu bila idhini yake. Ni sawa, nimempatia. Ni sawa? Ni sawa. Na nimekuambia hauwezi nifunza kazi. Ukiendelea kunifunza kazi. Eh? Hata wewe utatii. Sasa nimeona nimekubembeleza kiwango ya kutosha. Siwezi kuwa nafanya kazi yangu. Badala uniache nifanye kazi yangu, wewe ndio unaingilia kazi yangu. Si ndio? Director tuende juu. Ni sawa. Hebu kwanza hata inafaa kwanza mwe muondoka kwa sababu wewe. Muniache mimi nifanye kazi yangu. Juu kazi director, yangu tuende. Kazi yangu ilikuwa kufanya nini? Na mimi ndio nafaa kufanya search. Ni sawa. Na wakati wewe unafanya search, wewe ukiumia kule ukifanya search utakuwa unasema unaumia kwa sababu gani? Na ulikuwa na nini wa sheria? Mkubwa nilifanya search na nikapata mtoto. Kama nilikuwa kuumia ningeumia hiyo siku. Kwa nini siku? So saa hii umekuja kufanya search ya mtoto. Kwa nini niwe nimeweka bodyguard yako huku? Wewe nini? Nimeweka huku afanye nini? Hata bwanako alimchukua. Akakuja kumweka huku. Ama mkubwa hujui? Si bwanako ndiye alimchukua. Sijakata. Nimekwambia akakuja kumweka huku kwa studio yangu. Saa hii chambia. Kama hata mnaongelea mimi sijui. Hapo sijui. Jimu naongelea sijui chape, sijui nani, msemu mlichukua. Wewe kuna kitu unajua ndio maana unafuta simu. Simu nao uchukua. I know you. You know you ladies. Waga mnatumia ujuzi. Wewe sema fanya unataka. Natumianga ujuzi. Hautaniharibia jina. Huku una sitaka hapa kwa shida ukiniona. Hapana. Wewe. Usiniruhuse. Changa. Wewe. Siku nyingine. Mkubwa sasa unaniviza nini? Wewe unaniviza nini wewe? Umenisoea sana. Sasa nimekuzoea. Umenisoea sana. Si wewe ndio unataka tuzoeane? Si mtoto si nini si mse. Mara sijui sio chape, sijui nani. Mimi nataka niangalie simu yako. Sasa kwa mkuko, huku umempata huku. Sijui simu, sijui. Wewe umenisaya sana. Wewe achana mimi, nasikia. Nataka usiwache nioge huyu mtu. Na utanikongea kwangu, utanikongea kwangu. Wewe achana mimi, wewe achana mimi. Kisirani. Unaniuliza nini? Wewe. Utaniya simu huku ni kwangu. Simu siachi. Jifanya niliku. Acha niandikiwe visa. Siachi hii simu. Siachi. Simu nao. Siachi. Wewe kijana. Hino iko na maneno. Wewe kijana. Mimi unaniuliza. Wewe kijana. Unaniuliza nini wewe? Wewe kijana. Kwa hivyo unataka kunipiga? Umenichukulia mtoto? Nikuulize wewe kijana, unataka kunipiga? Naenda naye. Unataka kunipiga wewe? Huu ni kaidi huu. Wewe. Nakuuliza swali. Stupid fool. Kiza. Simama hapa. Chambe mmemweka wapi? Simama hapa. Utatoa chambe. Hebu simama hapa. Hii sio wapi. Hebu simama. Kama nikukufuata nikufe in the line of duty. Wewe. Mtatoka. Let me die in the line of duty. Kwani iko nini? Nikwambie nini? Hata mimi niliapa hivyo kwa YouTube yangu nikasema uje hapa. Die in the line of duty no matter what. Nipe simu wewe. Hebu sawa. Mtatoka nje. Utatoka. Huyo mama Jenny unaongea na yeye. Huyo. Kuna shida. Director tuende nyumbani. Toka hadi wewe. Kisirani. Yaani mkubwa unanifanyia kitu kama hii swali. Kisirani. Nimesema tokeni nje. You are betraying me life. Nimesema tokeni nje. Ni sawa basi. Nimesema tokeni nje sasa. You are betraying me life. Toka nje. Nimesema mtoke nje. Kisirani ya watu. Songa huko. Nimeenda basi. Simu. Kuna simu yangu. Sasa unajua kuna kitu nataka kukuelezea. Huyu Ndolo aliniambia kuna siri yako nayo.
Alikwambia ni gani? Alikwambia siri gani? Kuna kitu aliniambia. Na aliniambia hizo vitu wewe unazijua.